an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Hello guys, we are back. Our friend amefika. Hey, jina inapotea. Ni mkumbusha jina. George. Oh, George. Hey, ilikuwa inapotea. So, ako hapa, ashafika. Masaa manne guys. Tumemgoja lakini uzuri amefika. So, nauliza. Are you ready kusikiza bibi yako? Juu nimekupigia simu nikasikia you are good to listen. Hujaniambia chochote. Yeah, lakini siwezi kataa kusikiza mambo zake, lakini it's depend nini ataniambia. Juu hata wewe unajua nini lilikuwa hadi tukakosana na yeye. Mm-hmm. Sasa akikuja maybe kuna kitu kingine anataka kwangu. Mm-hmm. Yes, na kulingana na hali venye imekuwa. Mm-hmm. Hata wewe unajua kama ni mambo ya mapenzi hiyo naye hata wewe unaona ni ngumu. Yes. Siwezi kubali kama ni mambo ya mapenzi. Nilimwambia na Saman, I mean that and I will never return back again for it. Yes, so hiyo ilipita ikaenda hivyo. Yeah, sasa sijui ni nini ama mbona ananiita. Yes. Hiyo ndio sasa shida, sijajua. So yeye amesema ilikuwa nini plan yao na baba yako wakuwe. Asa sema hiyo ni ukweli. Nifugie hiyo mlango upepo inaingia. Okay. Akaitikia hiyo ni kitu walikuwa wameplan na waka agree na baba yako. And then mamako amesema amemficha. And akiwa amemficha, mpe hizo plate. Wakiwa amemficha babako ndiye anajua kwenyewe amemficha. Yeye hajui. Yeah. So nilikuwa nauliza. Yeah. Si akikaa hapa yeah. Juu ya love ya mom. Jaribu kumsudi. Akuambia mamako kwenye amemficha juu. Mimi nimejaribu kumuuliza akaniambia yeye hajui but dad anajua. Yeah. Unajua hata saa hiyo kama bado anakuja anakuuliza mara hii nini hata wewe anita, najua siwezi kosa kuongea na mamangu. Mm-hmm. Na siwezi kosa kuongea na babangu juu ya msichana, unaona. Mm-hmm. Naongeaga na mamangu, nampigia simu, ananiambia fanya hivi na hivi. Mm-hmm. Juu hata yeye saa hii alikuwa anajua hiyo kitu ni kitu ilikuwa inaenda kati ya huyo msichana na babangu, unaona. Mm-hmm. Hiyo kitu karibu hata ilileta tension hadi saa hii. Mm-hmm. Unaona. Mm-hmm. Hata saa hii hiyo venye nimesikia mmeniita nikuje niongee ama tusikilizane na huyo msichana tena turudiane. Mm-hmm. Naona ni kama italeta tena kifo ingine, unaona. Mm-hmm. Eri venye nilikubali tuachane naye. Mm-hmm. In a peace. Mm-hmm. Tuachane na naye tu hivyo. Mm-hmm. Unaona. Mm-hmm. Juu first huyo msichana naona tu ni msichana wenye sijua akili yake inarukaga. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Maybe ni kama akili yake zake hizo zinarukaga. Mm-hmm. Mtu itakuwaje kama wewe ni mke wangu saa hii. Mm-hmm. Nimekubali niishi na wewe na kupenda na provide kila kitu kwako kwa maisha yako. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Juu najua mali tulitoana. Yes, mali tulitoana. Unaona? Mm-hmm. Nilimtoa mbali akanitoa mbali. Mm-hmm. Tukasikilizana hadi tukakaa itakuwaje tukae kwa ndoa? Kwa ndoa. Mm-hmm. Imekuja, tukapata mtoto na yeye. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Na hadi ile siku tulikuwa tumekutana na wewe, si ulikuwa ulisikia kama namuliza, ule mtoto ni wa kwangu ama ni wa babangu? Mm-hmm. Hapo ilimshinda. Na hapo tunapata kama walikuwa wanadate na baba? Bako. Babangu. Mm-hmm. Si step father. Mm-hmm. But ni real blood. Mm-hmm. Are we together? Yeah. Sasa, mtu kama huyu hata wewe unaweza mfanyia nini juu?
kwa akili yangu hapa mimi nimesha set my mind I cannot return back to this lady and I don't want her in my life. So naona tu akae tu na maisha yake venye alikuwa anataka, kama anataka babangu akae na yeye huko waoane kama bibi wa pili, kama mamangu atakubali. Juu najua obvious mamangu pia alikata. Juu venye alisikia hata hiyo kitu ilimweka na pressure. Unaona? Sasa hadi saa hii sijui kama anaweza kubali huyo mchana rudi kwa boma yake. Washamficha kutaida aje? Washamficha. Na kama walimficha about hiyo relationship yake na babangu, hiyo hapo sioni kama akili ya mamangu, but nilimwambia. Ushamwambia kutoka hiyo masaa tumeachana wewe? Eh, niliambia mamangu. Umemwambia kwani anakuwa na simu kwenye amefichwa? Si eti kwenye amefichwa, nilimpigia simu, unaona? Na venye nilimpigia simu wakati tulikosana na huyo msichana, nikampigia. Nikamuuliza nifanyaje na huyo msichana juu naona sasa hiyo. Unaongelea mama yako ama mamangu? Mamangu. Okay. Yes. Tuachana naye ama ni vipi? Yeye pia alishindwa kuongea. Sasa decision venye nilimake mimi mwenyewe, mimi naona tu tuachana na huyo juu ataleta kifo kwa familia. Na sasa mama yake alikuambia kwa wapi? Mama yake? Mama yako. Mamangu. Mm-hmm. Ako tu ushago. Ushago wapi na ni, kwa message nishapata ashaficha na yeye bibi yako ameniambia baba yako ashaficha mama yako. So hajulikani kwenye yeye bibi yako hajui kwenye alificha alifichwa mama yako. So wewe ni wewe sasa walikuwa wamembakisha kukuua. Amesema alikuwa anaenda kukuwekea poison. Anakosa nini ya kukuwekea? Yani anaanza kufeel vibaya kikuwekea. Unaona? Yeah. So yeye hajui mama yako kwenye amefichwa. But babako ashaficha bibi yake. So na shido umeongea na yeye akasema kwa wapi? Isikwe udema anandaganya na sijui nani anaongea ukweli. Unajua mimi story za kupewa lazima nisikize. Yeah. Na wewe unasema ushaongea na mama yako kutoka hiyo masaa tuliachana na wewe. Na shido umeongea na yake kwa beko ushagu wapi? Hiyo masaa tuliongea. Najua ishachukua muda. Sasa unajua masaa tuliongea, siwezi jua kama walienda wakamadapt wakamficha tena mahali. Kwa message kwani hukusikia vizuri? Kwa message nilisoma nikasema. Amesema alikuwa anaelezea bibi yako. Yes. Ati nishapata time ya kumficha, nishamfi, ni wewe umebaki kutengeneza bwana yako kutuoane na wewe. Ukumbuki hiyo message vizuri? Naweza nakumbuka vizuri. Na sasa hapa unasema umeongea na mama yako, mbona amekwambia yako shago? Ama aliachiliwa kwenye alikuwa? Ama kumeenda aje? Ama ameshamwandikia message akamwambia, "Release mom, cause nishajulikana about me and you." Mimi sielewi. Unajua kama saa hii siko karibu na mamangu, na siko karibu na babangu. Ama mamu na yeye hakuangi open kukuambia story kenye kina happen. Ako tu open ni venye tu kuna vitu zingine huwa zinakujanga, lakini uwezi come up nazo hivyo immediately. Lazima uangalie kwa makini. Ndio akwa akupe story ama kuambie ni hii na hii inape ndio uchukue hiyo nini kuanzia hapo onwards. Unaona? So kwa hiyo kitu naweza sema tu maybe walimficha, lakini kwa akili yangu mimi nasema tu hapana. Hiyo story ya huyo msichana siezani nayo. Yes, nilisakata na simpendi, simtaki. Nataka unijibu hapa kwa mam. Mmeongea naye akakwambia kushagua wapi? Sijaelewa, kuna kitu sijaelewa. Lazima niende state. Yes. Nini step by step ndivyo nielewe. Yeah. Hiyo mama umeongea na yeye akakwambia kushagua wapi? Kwake ama kwa mtu mwingine? Na kwa nini simu kwenye yako? Mimi aliniambia tu wako nyumbani kwake. Kwake? Yes, kwake tu nyumbani. Okay. Yes. After kuachana na wewe? Yes, hiyo masaa tuliachana nikampigia bank. Either kwe huyu dem aliandika message akamwambia amrelease. Yes. Washapatikana. Yes. Ama kwe kuna mmoja wenu anatudanganya hapa. Maybe mimi nasema ukweli jini niliongea na mama. Na akwambia kwa sawa. Ako sawa. Ako ushago. Yes. Yeah, ako sawa. Na babako hujaongea na yeye? Baba sijaongea na yeye. Yes. Ni una plan kuongea na yeye? Kulingana na hiyo kitendo, sioni kama naweza ongea na yeye kwa urahisi. Yes. Na hata sioni kama naweza kutana na yeye life.
Yes, ndio maana hata nilikimbia nitoke kwa hiyo boma, nikuje nikae kwa maisha yangu mimi mwenyewe. Mm-hmm. Yes. Sasa mtoto ushaenda kuangalia kutoka hiyo masaa ama ako wapi? Mtoto mm-hmm. mtoto naye siko na yeye mimi mm-hmm. na hata kwa saa hii venye tulikosana na huyo msichana nikamwambia maybe hata huyo mtoto si wangu, kama ako kwa huyo mtoto kwa mamake maybe ako kwa babu wake huko. Babu yako babangu uliniambia mtoto ako shule. Yes. Ni kweli? Yes. Na mnakaa huko Nairobi. Yes. Sasa mtoto after kutokea shule, si tulikuwa na nyinyi masaa ya asubuhi? Yes, yes. Nauliza hiyo masaa yote ujarudi kwa nyumba ujue mtoto alitoka shule ama hajatoka. Kwa nyumba mm-hmm. nimeenda. Mm-hmm. Na mtoto venye nimeenda nimepata hata kama huyo mama hayuko na si mtoto mama pia hayuko. Nimekuambia alinifuata nyuma. Yes. Mimi nikikuja huko kwa studio. Yes. Na ako huko around. Mm. Kwani umepata na stress bro? Uelewi. Si stress. Ni stress. Si stress. Ni stress hiyo. Mm. Juu nimekuelezea nikakwambia bibi yako amenifuata. Mm. Akakuja hadi kwa studio. Mm. Si tete kobali. Mm. Ako huku ni venye sijataka. Mm. Tukiongea na wewe Kenya tunaongea mm. asisikie. Yeah. So nimemwambia kae room nyingine iko huku nje. Yeah. Tuongee na wewe then nimuite mm. tuweze nini? Kuongea. Director sitaki kukusikia ukiongea yes, hapo. Yes, yes. Yeah. Yes, you supermarkets. Yes, boss. Haya. Sasa nikakwambia amenifuata. Yeah. Tukakuja tukaongea na yeye mm. akanielezea Kenya amenielezea. Sasa na shida umesema mtoto sijui home, sijui mama yake. Yeah. Sielewi. Mama yake hajarudi home. Mm. Mama yake hajafika kwa nyumba. Mm. Mama yake ako huko hata saa hii. Mm. So mtoto ako bado kwa nyumba peke yake. Sasa mtoto mm. wenye nimetoka mm. nimepata kama hajarudi. Na sijui kama ametoka shule ama bado. Oh. Yes. Oh, nilikuwa nataka kuelewa hiyo yes. sasa. Yes. Hivyo. Lakini anakuanga na mama mwenye anaweza muangalia mtoto. Juma saa imesonga. Mm. Mm. Anakuwa mm. na mama mwenye mtoto akitokea shule anaweza kuwa kimurushia macho na muangalia mtoto venye anaendelea. Yes. Okay. Yeah. So anaweza muangalia. Kabisa. Na sasa umesema hurudi kwa hiyo nyumba unaenda kuanza maisha yako mpya ama juu najua mm. nyumba ni yangu. Lazima nirudi kwa nyumba yangu. Na watoto na bibi. Huyo msichana venye nilisema simtaki, mm. yeye atarudi kwa maisha yangu. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Maybe mtoto anaweza kaa na yeye, lakini huyo huyo msichana sitaki yeye kabisa kwa maisha yangu. Mm-hmm. Yes. Okay. Yeah. So mtoto anaweza endelea kule. Kabisa. Okay. Yeah. So basi. Oh. Ayu kwa hivyo utaki kumsamehea murudiane? Ah. Mimi kwa akili yangu nikisema kitu mm. siwezi rudi nyuma. Na nilisasema mm-hmm. simtaki tena simpendi. Na kitu itakuwa itabidi aenda atafute huko mali alikuwa anatafuta. Mm-hmm. Yes. Hata mm-hmm. wewe uwezi lala na baba bwanako. Hiyo mm-hmm. ni kumaanisha unataka ulete kifo kwa hiyo familia. Mm-hmm. Yes, hiyo familia ishe kabisa. Mm-hmm. Sasa hiyo ndio kitu sitaki. Mm-hmm. Najaribu kudefend kwa hiyo. Mm-hmm. Sasa huyo msichana mm-hmm. sitaki na tena sitawahi. Yes, mm-hmm. sitawahi kubali arudi kwa maisha yangu. Mm-hmm. Yes. Okay. Kabisa. Fanya hivi. Mm. Sikai. Ugereshia baba yako. Ugereshia mama yako. Ana kusikia, umuuliza ila akiwa amekudanganya ati yako save akwambie. Sawa? So, yes. Ugereshia bwanako, ugereshia bibi yako, ugereshia bwanako, baba yako mm. na mama yako. Wanakusikia. Yes. Kwanza anza na bibi yako. Muuliza nataka kuomba msamaha. Wewe ukiwa unataka amesema yeye ako ready mm. kurudi kwake. Asha achana na baba yako kabisa. Asha delete namba. Mm. Hana namba ya baba yako. Mm. Yeye akasema umsamehe mrudiane tu anakupenda na anakumbuka kwenye umetoana na yeye. Yeah. So wewe na yeye mujibu hiyo swali. Mm. Yeah. Angalia kamera. Ongea, ongea. Hello. Si tuongee kuongea hello. Sema bibi yangu. Oho. Useme yani si I think we're bro umepata na stress wewe. Umepata na stress, ndio? Mm? Ongea sasa.
Sasa mke wangu, miki tunaona, niko nayo kwa maisha yangu. Venye tuliongea, ulinikosea. Lakini huwa najua binadamu huwa ndio wanakosanga. But kitu nimeona, nilisema sikutaki kulingana na hiyo kitendo ulifanya kwa familia yetu. Na tena nilisikia eti ulikuwa unanitafuta. But venye niliamua tu tena sikutaki na tena sikupendi. Na sitawahi kutana na wewe kwa maisha yangu eti tunarudiana. Sasa hiyo story tuachana nayo hivyo na iishe hivyo. Sawa. Okay. Mama wako umemuuliza kama ako sawa? Aha. Uchukue kitu. Muulize. Mom, nimeongea na huyo msichana na nimesikia uko insecure, so sijui kama uko sawa ama uko sawa. But naomba tu Mungu, najua utakuwa sawa. Usijali, usikue na stress. Hayo mambo nitamaliza na najua venye tutafanya. Nikirudi tutazifanya zote zikue sawa. So usijali. Na najua Mungu ndio planner. Ata plan, tutakuwa tu pamoja tena bado. Lakini nimekataa, sitaki uwe msichana kwa maisha yangu. Na ameenda akienda hivyo. Na sitakubali. Sasa uwe na siku njema. Haya basi. Vizuri venye umemwongelesha. But sasa nataka turudi tena kwa conversation yenye tulikuwa nayo. Mulianzana aje na huyu msichana? Venye tulianza, akiwa kuna kitu ulinidanganya tukiwa huko kwa street, nieleze sasa hapa utoe yote. Venye tulianza tukiwa tunaanza relationship. Huyu msichana, challenges gani mlipitia zenye maybe hakubuki kenye ki happen hiyo siku? Yes. Mshaipatana na challenge yote? Tushaipatana na challenges mingi. Mm-hmm. Juu wakati nilikuwa namchukua, nilimchukua nikampeleka kwa nyumba yangu kama sina chochote. Juu hapo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia kwa mambo ya hustle. But niliingia nikapata kama maisha pia ni ngumu. Na kwa maisha unajua uwezi maliza maisha ufikishe mahali kama uko peke yako. Lazima ukue na mtu. Hapo ndio sasa Mungu alinisaidia nikakutana na huyo msichana, tukaongea. Hadi tukakubaliana tutakaa kama bibi na bwana. Na wakati nilimleta kwa nyumba, alipata kama niko tu na mattress kwa nyumba. Na ika stove. Tukuwa hata na gas. Hadi hiyo masaa alikuja akapata kama vitu ziko, maviti ziko, magasi hiko anaweza pika. Kila kitu ilikuwa inapatikana sasa. Kulingana na sasa kipato, unaona. Sasa naenda, narudi, napata kitu kidogo. Tunafanya, maisha inaendelea hivyo. Pole pole, hadi tukakaa watu. Unaona, mbele ya watu tena. Sasa nimeona tu changes zinakuja, zinaenda, siku zinasonga hivyo. Nikaona sasa huyu msichana ame turn to be pandemic kwa maisha yetu. Unaona, sasa msichana ameanza tu ho. Mimi mara nataka niende sijui nikae nyumbani, unaona vitu kama hizo. So alikuwa anasema anataka kwenda kukaa ushago. Yes, alikuwa anataka. Kwani sasa? Yes. Akae ushago. Juu anaona sasa ni kama kuna kitendo ingine yenye anafanya na hataki nijue. Anataka saa kue separate na mimi. Unaona? Sasa nilimwambia pana usiende, tukae tu, tuone venye maisha itakuwa. Sasa unaona hapo sasa, before azae, tupate huyu mtoto. Sasa tukaenda hivyo, maisha ikasonga. Nikamwambia tu usijali, utaenda venye unataka. Sasa si ikakuja aka conceive. Unaona? Sasa akashika ball. Kamwambia sasa hii wewe ni mzito, uwezi enda ukae huko na mimi ndio bwana wako, lazima tukae pamoja. Unaona?
tukakaa mm-hmm. akaza mm-hmm. sasa tumekaa na yeye hivyo kama tunapitia hivyo mm-hmm. beat ni ngumu beat ni light mm. tunachukua hivyo maisha inasonga mm-hmm. ilifika hadi kuna siku ilifika huyo msichana mm-hmm. alirudi nyumba kwa nyumba late mm-hmm. vile ulikuwa unasikia ile siku mm-hmm. ni mtu anapendanga masherehe sana mm-hmm. naona mm-hmm. na unajua mtu wa sherehe sasa ni venye tu alikuwa na marafiki wenye wameenda university ma colleges unaona mm-hmm. sasa yeye unajua na maisha yake ya form 3 hiyo mm-hmm. ilibidi tu aingie kwa hiyo maisha sasa unaona mm-hmm. akae ni kama yeye ndiye ame create hiyo group ni kichwa hapo mm-hmm. sasa wao wasichana walienda hivyo wakaenda sasa akakaa pandemic sasa kwa maisha mm-hmm. hataki kusikia si ulisikia nikikwambia ni kichwa ngumu sasa yeah. akakaa mm-hmm. sasa yeye naona tu ni kichwa ngumu sana tukiwa mm-hmm. kwa nyumba mm-hmm. unaweza muomba si unipelekea hata nyumba pale kwa bafu mm-hmm. nifanye nini nioge mm-hmm. utasikia kama nakwambia hapana mm-hmm. kama una mkono ndio utaniambia nikupeleke unaona mm-hmm. umwambie nisaidie hata maviatu hapo nataka mm-hmm. niende safari anakuambia kwani navaa na wewe hizo maviatu unaona vitu kama hizo mm-hmm. nitolee manguo mimi sijui mali uliziwe na yeye ndio mama hapo sasa kumbe akona kitu ingine kwa roho yake na mimi sijui nikasema mm-hmm. kumpiga hiyo ni hasara sasa mm. juu unajua uwezi piga mke wako mm-hmm. unaangalia tu unasema ah mm-hmm. ili afanye kitu anajua anataka maisha ni yake ni yake yeye ndio atangu ataangukia hadi mm. leo unaona ameangukia unaona kitu alikuwa anatafuta mm-hmm. sasa ukiona mtu anataka hivyo sasa wewe utafanya nini kama wewe ni mwanaume mm-hmm. si nikuachana naenda tafuta wale ambao walikuwa namweka vizuri mm-hmm. aliona mimi sikuwa nimemweka kwa maisha mazuri sasa mimi heri nibaki hivi single mm-hmm. Kuliko kukaa na mtu na nakupea stress in life yes mm-hmm. because najua life haitakangi hizo vitu mm-hmm. mara unatafuta pesa pale mm-hmm. unarudi kwa nyumba unapata kama kichwa ni ngumu macho imekuwa popped unaona vitu kama hizo mm-hmm. hiyo kitu inaweza weka heart attack kwa mwanaume yeah okay. yes na kuelewa umejiongea direct things sasa utaniletea huyo mgeni sasa hmm? Ama kuna kitu kingine unafaa kusema before uletewe Acha tu akuze. Ajiongee na yeye. Mhm. Yes. Okay. So guys, tunatua sasa mgeni. Tuweze kuona kama